Mimi msichana wa Ruto, Charlene akiwa Eldoret Girls, mimi nilikuwa na wa gospel. Unajua gospel as a trend saa hii kwa sababu dunia wanataka vitu mbaya. Lakini Mungu amenisaidia, kijana kama mimi nimeweza kutoa mwimbo na Zabron Singers inaitwa Ombi Langu na imetrend sana. Imetisha wasanii wa dunia na tunafurahia na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Yes. Wow. Ilikuwaje ukapiga kazi na Zabron Singers? Ushawahi kufanya kazi hapo awali ama ilikuwa ni mara ya kwanza? No, Zabron Singers wamefurahi sana kuimba na mimi kwa sababu mimi kama kijana ambaye ndio nashika nyota ya Kenya ya gospel, niko peke yangu hapa. Kina Guardian wananisaidia huko chini, wakinisaidia kuni-encourage, lakini kwa sasa mimi ndio nabeba msalaba. So wamefurahi sana kufanya kazi na mimi na mimi nimefurahi kufanya kazi na wao kwa sababu pia wanabeba msalaba wa kwaya. So kwaya imekutana na top gospel artist, track ikakuwa kali. Hebu hujalipa ile collab? Mimi silipi bana, mimi nalipwa. Ni ile tu tuliamua tu wao ni wakubwa, mimi ni wakubwa, mimi ni mkubwa. Alafu unajua kazi ya Mungu si biashara. Sisi tunafanya kutukuza Yesu. Pesa niko na nyingi. Niko na pesa nyingi sana. Naweza saidia secular artist wote Kenya kwa kuwapatia msaada, mkopo, Otile Brown mkopo, nani mkopo, Bahati mkopo, nini mkopo. Kwanza kama sasa naweza kopesha Wilipola nyumba. Shika pesa, nunua nyumba, lakini sijionyeshi. Relax. Tuko na pesa lakini tunatulia kwa Yesu. Sawa. State House President Mora ni rafiki yangu. Kwa wale wasanii ambao President Ruto anaheshimu sana, mimi mmoja wao. Na anatambua mimi msichana wa Ruto, Charlene akiwa Eldoret Girls, mimi nilikuwa naenda kumhubiria na nibebe speaker. So na kama anaona anakumbuka, yeye ndiye anitafute. Yes. Okay. Moi Girls Eldoret, speaker pale, nitafute yeye. Bas. Okay, sawa. Asante sana chairman.